Hello world. Mimi ni Furaha Yao Mseke. Leo nataka nishare na wewe hekima kutoka kwenye neno la Mungu zitakazo kusaidia kwenye maisha. Let us speak the truth to ourselves. Sometimes tunachoka. Kuna wakati ambapo unakuwa unahitaji mtu wa kukusaidia, wa kukushika mkono. It also happened to Jesus. Katika ministry ya Yesu, mara zote amefanya ministry kwa miaka 3. Hatujaona sehemu akiwaambia wanafunzi wake, nimechoka, nina huzuni, ninajisikia vibaya ambavyo ninawindwa na Mafarisayo na Masadukayo. Hakuna mahali popote isipokuwa alipokuwa anaiendea kazi ya msalaba. Ni sehemu pekee ambapo anawaambia wanafunzi, roho yangu ina huzuni kiasi cha kufa, kaeni pamoja nami hapa tuombe. It's a call. Wakati mwingi tunapokutana na magumu, tunapokutana na mambo mabaya, tunajaribu kuwashirikisha watu watuombee. Lakini ni uhuni, let me say kwamba ni uhuni kuwaomba watu wakuombee yet you are not praying for yourself. Kwa sababu if you are not praying for yourself, kama hujiombei ama haujihusishi kwenye maombezi kuombea wengine, kwa nini unataka kuamini kwamba watu wanaweza kukuombea? Yesu alikuwa anawaombea watu, alikuwa anawasaidia, lakini ilipofika jambo lake hakuna aliyekuwa na yeye kwa ajili ya kumsaidia. Na nataka kushare na wewe kwamba unaweza ukafika kwenye hiyo sehemu kwenye maisha. You can reach that point in life kwamba unamhitaji mtu sana wa kusimama upande wako na huyu mtu hayupo. Wakati kama huu, at least uwe na rafiki mmoja, mtu wa kuomba pamoja na wewe. Sio wa kukuombea. Achana na wale ambao unawapigia simu wakuombea. At least uwe na mtu ambaye ni physical hapa kwa hapa anakuombea. Kaa naye uombe naye. Na kama uko kwenye nafasi ya kumwombea mtu, kama wewe ndio ambaye uko kwenye nafasi ya kuintercede, kufanya maombezi kwa ajili ya huyu mtu kuinuka kutokea kwenye hapo sehemu alipokuwa amekwama, do your part. Fanya sehemu yako. Muombea akiwa anasikia, acha kumwombea nitakuombea katika chumba cha siri. Muombea akiwa anasikia, wakati mwingine mtabirie kulingana na neno la Mungu. Atoke hapo mahali alipo. Na hiyo ndio namna sahihi ya kuambatana. That a person ambaye unaweza ukamtegemea, sio tu wakati unahitaji connections zingine, ila wakati ambapo unahitaji pia connection na Mungu au Mungu afanye jambo kwenye maisha yako. That is a friend indeed. Jambo la pili, endelea kuamini. Kitabu cha Luka sura ya 18 anasema uendelee kumwomba Mungu wala usikate tamaa. Hata kwenye jambo lako, keep believing. Endelea kugonga mlango ule ule. Usiwe na ile notion kwamba nikitumia njia ile ile nitapata matokeo yale yale. Sometimes in faith it works. Njia ile ile, mlango ule ule inakupa matokeo. Huyu mwanamke kwenye Luka 18 ambaye alienda kugonga mlango wa kadhi dhalimu, ambaye alikuwa hamchi Mungu wala hajali watu, aliendelea kugonga mpaka alipopata matokeo. Keep believing. Your faith won't fail you. Jambo la mwisho, try to involve the ministry of angels. Jaribu kuhusisha huduma ya malaika. Kwa kitabu cha Mathayo sura ya 4, baada ya Yesu kutoka nyikani, amepitia majaribu, shetani amekuja amemfanya hiki na hiki, misukosuko ambayo hata wewe kwa hali ya kibinadamu huenda unaipitia. Baada ya shetani kumwacha, malaika walikuja wakamtumikia. Angels are powerful than you. Don't you think so? Try to involve them. Try to involve their ministry in your battles. Wahusishe kwenye vita vyako and you'll see breakthrough. Naamini this one has blessed you. Naamini hii imekubariki and you have a good day. Shalom in Christ.